Yes, niko hapa airport na uruzangu Dar es Salaam. Thanks to Asha Tours for hosting me, kunileta hapa Paris kwenye maonyesho ya utalii. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu, ni msihemkwe msihemkwe mkaisi kuwa vile mnavowaza nyinyi ndivyo hivyo. Hapana, shukrani zangu za dhati ziende kwa Asha Tours ambayo inapatikana Ujerumani. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana wake kwa ume, Dar es Salaam, see you soon. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Asha Tours, narudia tena, for hosting me here in France. Nimeenjoy, nimehave fun, nimejifunza na nimetangaza utalii kwa kiasi changu. Lakini nimejifunza namna gani utalii unavyofanywa kupitia mataifa mengine tuliojumuika wote kwenye exhibition ya utalii hapa Paris. Thank you.